naibu wa rais nafanya kazi yangu. Siku alihitaji usaidizi nilimuunga mkono. Mimi nimeunga Rais Uhuru Kenyatta mkono mwaka wa kutoka tu saile wengine amutaka yeye. Mimi nilikuwa na yeye. Nimeunga mwe mkono mpaka amekuwa rais. Tumekuja hapo baadaye kupata tofauti za kisiasa. Uchaguzi uliisha. Tukashida project yake. Yeye mwenyewe akakuja akatukabidhi uongozi. Na mambo ikaisha. Ile tu watu wanafikiria tuko na ugomvi ni kusema zile shida tulikuta za uongozi yake. Lakini pia lazima tujieleze. Kwa sababu sasa mkiniuliza kwa nini barabara haijengwi, lazima niambie nyinyi serikali yake ilikopa pesa. Hiyo si ugomvi, sio kumkosea heshima. Ile tu ningetaka kumuomba kwa heshima kama kiongozi wetu. Kwa sababu yeye ni mzee wetu na tumheshimu. Na niseme hakuna mtu ako na shida na yeye. Serikali ya William Ruto imempatia ile kila kitu ambayo inatakana kisheria. Ako na askari ya kutosha ya kumulinda. Akienda ngambu, anapatiwa ndege ya kijeshi. Akienda kwa VIP lodge, anapatiwa heshima yake. Mamake mzazi, tumemuangalia. Mambo yake yote imeangaliwa. Hata juu ya hayo, rais wetu amempatia kasi ya kimataifa. Kwenda kuwakilisha Kenya, mambo ya DRC, mambo ya inchi za ngambu. Ile tu ningemuomba tu ni achunge heshima yake. Yeye amestaafu. Hii maneno ya kurudi kwa siasa, kupanda juu ya lori, haitakikani kwa kiwango hiyo. Anairudisha chini. Hii kwenda kurudisha chama ya Jubilee kusema yeye ataongoza, sasa ametolewa na mama. Sasa heshima yake inaenda chini. Sasa huyu Sabina Chege amemtoa rais kwa kiti. Sasa unaona, anatoka pahali tulimweka, ameleta chini. Tena pia lazima ajue, akiendelea na siasa, atajibiwa. Unajua shida ni hiyo, atajibiwa kwa sababu ukiingia kwa kiwanja ya siasa, hii kiwanja ya siasa haina sheria na haina undugu na haina urafiki. Kama angekaa kwake hakuna mtu angemuuliza, lakini akishatoa kichwa wanaume na wamama wanamngoja. Niseme umeniuliza vile tunalete kuunganisha watu. Mimi mwenyewe tumekaa chini na rais tumesema sana. Wale ambaye walitupinga, kanini Kega alipinga mimi na kusema nifungwe? Mimi mwenyewe nimeuliza viongozi wa mlima tumsaidie hapo jana. Hao viongozi wa kina Sabina Chege walikuwa wanatupiga, wamekuwa na sisi hapa leo. Tunafanya kazi pamoja. Wale ambaye walipoteza viti nimewaita juzi. Tumekaa pamoja. Wale wafanyabiashara wa Mount Kenya Foundation tuko na mikutano ambayo haitangazwi tunaongea. Hao wafanyabiashara wetu tunaongea. Hawa wazee ya Jurinjeke, hawa wazee ya Kiamakiama, tunaongea. Hakuna shida mlima. Mlima is one. Na iko amani. Ile tu ni hiyo tu, vita ya Uhuru Kenyatta na Sabina Chege. Sasa mimi nitafanya nini kama Rigathi Gachagua?